Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo na uhali gani mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia ulimwenguni. Nipo katika bandari ya Malindi mjini Unguja ambapo muda mchache kutoka sasa tutakwenda kupokea mwili wa aliyekuwa msemaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, marehemu Charles Hilary, ambapo mapema alfajiri ya mapema siku ya Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 5 2025 zimesambaa taarifa juu ya kifo chake kilichotokea kule jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Mloganzila, na mara baada ya kutapakaa taarifa zake watu wengi wakapata mshtuko. Na marehemu alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ofisi ya Rais Ikulu, kitengo cha mawasiliano ya habari, lakini pia alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali. Na leo siku ya Jumanne ya tarehe 14 mwili wake unawasili hapa katika bandari ya Zanzibar. Ndugu jamaa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, na ndugu jamaa na waandishi wa habari mbalimbali wamekusanyika katika bandari hii kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu, na muda mchache kutoka sasa kutakwenda kupokelewa mwili wake. Mimi jina langu ni Yasir Mkubwa El Bahsan, ndio ambaye nitakaye kufanikishia matangazo haya mwanzo mpaka tamati. Ungana nami kwa kile ambacho nitakachokuandalia kwa siku hii ya leo. Kwanza ni mtu ambaye nilikuwa ni karibu sana na mimi kutokana na nafasi yangu. Halitoki jambo lolote la Ikulu kama hatujashare na chama, kwa sababu rais ni makamu mwenyekiti wa sisi. Kwa maana taarifa lazima tunashare, haipiti siku, ni kila siku ambayo tunawasiliana. Lakini sisi tumepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa baada ya kusikia taarifa za Charles Hilary, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu pamoja na msemaji mkuu wa serikali. Kwa kweli kilitushtua, lakini Charles ninavyomjua kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mtu wa watu, lakini Charles amekuwa mwalimu wa waandishi wengi, kwa sababu hata ukiangalia historia yake amefanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Ameanza kuajiriwa na Radio Tanzania Dar es Salaam, baadaye akaenda zake Deutsche Welle, akaenda BBC, lakini aliporudi akaajiriwa na Radio 1, baadaye akaajiriwa na Azam Media, baadaye akapata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa maana tunapomzungumzia Charles ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa anafanya kazi zake kwa uweledi, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu, lakini pia alikuwa akiwapenda waandishi wenzie. Kwa maana sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapa pole Mheshimiwa Rais pamoja na ofisi nzima ya Rais Ikulu kwa kupoteza mwenzi wao, lakini vile vile tunawapa pole familia kwa kumpoteza ndugu pamoja na mke na watoto. Tuseme tu kwamba Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lucy Mwakembe sio katika uumini kwa upande wa Charles. Charles ni kaka yangu, mama yangu na mama yake Charles ni ndugu, kwa hiyo yule ni kaka yangu. Charles amenilea maisha yangu yote. Mr. Karimu, unajua Charles ndio amenifungisha hata ndoa na marehemu wangu. Ni kaka aliyenisimamia sana. Sasa tukienda kwenye maisha ya Ukristo, Charles tangu utoto wake, kwanza amezaliwa hapa Zanzibar. Amezaliwa na wazazi ambao ni Wakristo, baba na mama, ambao wote kwa sasa ni marehemu. Lakini yeye kama yeye alipata huduma zile za Kikristo na alisimama kwenye Ukristo, lakini katika maisha yake alilelewa Tanzania bara, na hata kazi alianza kule mpaka maisha ambayo ya mwisho ambayo tunayajua alihamia hapa Zanzibar. Kwa hiyo kiimani alisimama vyema kwa hapa Zanzibar, lakini na kwa bara pia. Baada ya kupokea mwili wa marehemu tutaupeleka Makadara kwa kupita kwenye ruti maalum ambayo tumeiweka. Makadara tutakuwa tuna maombelezo na nyimbo saa 1 usiku mpaka saa 3 usiku. Mwili utalala Makadara nyumbani kwa marehemu. Asubuhi kesho tutaaga familia nyumbani Makadara saa 2 asubuhi. Saa 4:30 mpaka saa 5 tutaanza safari ya kuelekea Michenzani Square, ambapo ndipo kwenye shughuli kuu ya kuaga pamoja na salamu mbalimbali za serikali pamoja na viongozi wengine. Na baada hapo ikifika saa 8 tunaelekea katika kanisa kuu la Kristo Mkunazini kwa ajili ya ibada kamili sasa ya mwili wa marehemu. Na tukimaliza hapo tunaelekea Mwanakwerekwe saa 10 kamili kwa ajili ya mazishi.
parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. Waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. iyo parapanda, Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, iyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. iyo parapanda, Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, iyo parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. waliotakaswa watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. waliotakaswa watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. iyo parapanda, Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. walioacha dhambi watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. waliokoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa, kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. hiyo parapanda, Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. walioacha dhambi watakuwa wame